Now, hundreds of tenants of Pangani Estate were left in the cold last night after Nairobi County government bulldozers destroyed their houses. The residents are now accusing the county government of Nairobi of dishonesty. The estate is among several estates earmarked by Governor Mike Sonko's administration for development. The county plans to construct affordable houses under the urban renewal program. A total of 48 main houses and several servant quarters were brought down. Kuamini kuwa serikali inaweza fanya ugaidi kama hii usiku. Mimi mwenyewe karibu nibomolewe nyumba nikiwa ndani sababu nilikuwa nikiokoa kitu zangu. Na moja zile vitu nilikuwa nikitaka kuokoa ni koti ya mtoto. Nilikuwa nishatoa mtoto ndani, sasa nimebaki na bomoa koti sababu haitoki kwa mlango. Wakaanza kubomoa nyumba kama niko ndani. Manduru ikaanza kupigwa. Wakazi wakasema mto huo mtu uko ndani. Nikasema mimi acha niue ndani kwa kitu zangu, mtoto wangu sipia talala hapa. Waliingia around 11:30 saa 5 na nusu ya usiku. Na waliingia na magari karibu 15 zile van za city council zile zinafanyanga msako huko town. Zilikuwa kama 15 na ile lori kubwa ile wanashikaga nao watu huko city mahokers town. Ilikuwa imejaa magunzi. Wale tunaita magun sababu walikuwa watu wenye wako na hamaki au ungeweza kuuliza chochote tukauliza sasa mnabomoa kuna demolition note order yenye mko nayo kusikia hivyo wakagonga mwenye uliuliza nyumba ya mwenye aliuliza hilo swali liligongwa ya kwanza mtu yote mwenye alikuwa anazungumza ilikuwa inagongwa leo wamekuja kupomoa manyumba wakisema umepata kutoka high authority governor amewaambia na president ndiye amesema nataka kuja afungue mradi wa hizi nyumba kujengwa wiki ijayo. Sasa tunashangaa president anasema wakuje wavunje nyumba na wafunjie watu hata bila notice.